Sisi tukaambiwa mimi nilikuwa naingia form 4. Wewe unaingia form 4? Yes. Tumishi ulikuwa form 3 unaenda form 4. Tumishi unajua hivi kwa nini hujafuata masomo? Tumishi unatoka form 3 naomba tuende taratibu unatoka form 3 unaenda form 4. Umeanza kuangalia angalia mtumishi. Kilichokuwa kinafanyika kipindi kile tulikuwa walikuwa wanafanya uchaguzi wa prefects, and then wakati uchaguzi unaendelea kipindi hicho nakumbuka mimi sikuwa interested na hizi mambo za uongozi, lakini it happens kuna mama mwalimu mmoja alikuwa anaitwa mama Simbakalia akanifosi mimi ni yani akasema Robert hakikisha una tafuta nafasi yoyote ya uongozi. And then ikatokea mimi nikachaguliwa kama social prefect. Ukawa prefect sasa. Ndio tukirejea yale yaliyotokea kwenye chumba cha vilanja. Twende taratibu. Sasa wakati tunataka prefect kwenye mwanzangu naye akawa prefect, lakini yeye alikuwa ni katika ile social prefect. Kwa idara moja. Mimi nikawa kama assistant. And then, paka saizi ni assistant. Yani ukawa assistant, idara moja. Wote assistant. Saidizi. Paka saizi? Saidizi. Mimi na mtumishi huyu na yetu. Unajua tukwa shule hiyo hiyo. Sisi tuko na sana moja mtumishi. Sisi tulibaki kama watu wa kawaida. Kwa hivyo, kipindi hiyo, kumbuka. Na ulikuwa na mipango yako na Tawida. Sasa si. Mtumishi na maishi mba Tawida ya vipi. Mtumishi sisi hatuingia kwenye uongozi nafikiri ndio maana roho ya ubachela iko juu yetu. Lakini tutaombewa baba pale atatuombea na sisi mambo yatenda vizuri. Safi sana. Mama, what do you feel? Like how do you feel? Like you know, yani I mean mwanafunzi ambaye umetoka naye secondary. Do you know what I mean? Like now is you happy? Like seriously? Kwa sababu huku watu wengi ambao wapenzi wao wa secondary sasa hivi hawako nao. Mfano mzuri ni yule divine kweka yule. Mpenzi wake aliyekuwa kaka mkuu hadi leo hapo pamoja. Sasa like how do you feel? Fantabulous. Fanta what? Fantabulous. Oh, amazing. Sasa sana mtu apige makofi jamani. Ana kitu nataka ampatie like a gift. Kwa sababu amewin the test of time. Amewin the test of time. And now is the time for sir. Now.